Habari, kwa majina naitwa Agnes Margo Shakinyau. Karibu sana katika kipindi changu kipendwa cha Nyau Kitchen. Of course ni channel ambayo inakuwa zaidi. Na unapoendelea, karibu sana na nitakuwa na ingredients zifuatazo. Cha kwanza nitakwenda kutumia mayai 8. Pia nitakwenda kutumia vanilla, nitakwenda kutumia siagi yangu ya Prestige. Nitakwenda kutumia baking powder ambayo nitapima kijiko kidogo tu cha chai. Nitakwenda kutumia unga nusu. Nitakwenda kutumia sukari yangu robo ambayo tayari nimeshakwenda kuiblend na imekuwa in form of unga, na hii itanisaidia, itanipa urahisi zaidi katika kwenda kuweza kuchanganya mixture yangu. Pia nitatumia cocoa primo au chocolate yangu, lakini pia nitakwenda kutumia hand mixture mashine yangu ambayo itanisaidia kuweza kuchanganya mchanganyiko huu vizuri kabisa. Lakini pia nitakwenda kutumia mashine yangu au ya kupikia donut, naweza nikasema kama unavyoweza kuiona kwa ndani. Kwa hiyo nitakwenda kuweza kupanga donut zangu hapa na zitakwenda kuweva vizuri kabisa. Karibu sana na tuwe pamoja. Cha kwanza nitaweka sukari yangu na blueband yangu au siagi yangu, na nitakwenda kumix kwa pamoja kwa kutumia hand mixer yangu. Kwa mara ya kwanza kilikuwa ni cha njano, lakini sasa hivi ni cheupe. Na sasa tutakwenda kuweka mchanganyiko wa mayai yetu. Kama tunavyoweza kuona, tulikuwa na mayai yetu 8 na tumeshaweza kwenda kuyasaga kabisa mayai yetu 8, na nitakwenda kuweka viini viwili viwili, au tunataka kuweka mayai mawili mawili na kuweza kumix na hand mixer yangu hapa. Mchanganyiko wa sukari, blueband pamoja na mayai yangu wote uko tayari kama unaweza kuona. Sasa nitakwenda kuweka unga wangu kiasi kidogo tu, naweza nikasema robo. Pia nitakwenda kuweka vanilla vijiko hivi vidogo vya chai viwili. Na pia nitakwenda kuweka baking powder vijiko vikubwa viwili vya chakula. Na baada ya hapo nitakwenda kuchanganya vizuri mchanganyiko wangu mpaka utakapokuwa tayari. Lakini kabla sijaanza kuchanganya na mashine yangu, nitakoroga kwanza kawaida. Kama unavyoona hapo kwenye video yangu. Na baada ya kuweza at least kuweza kuanza kuchanganyika vizuri, nitakwenda kutumia sasa hand mixer yangu. Na kama unavyoweza kuona mchanganyiko wangu umeweza kuchanganyika vizuri kabisa. Kwa nitachota kiasi, nitaweka katika bakuli yangu ili
sasa tuende moja kwa moja katika kutengeneza donut yangu. Kama unavyoweza unapoendelea kuangalia channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Nitakwenda kuweka kiasi cha chocolate, kiasi kidogo tu kwa sababu ukiweka kiasi kingi itakuletea ladha yenye uchungu ndani yake. Na baada ya hapo nitaweka hii vanilla ya maji kiasi kidogo tu kwa sababu ukiweka kiasi kingi kitakwenda kubadilisha rangi ya mchanganyiko wangu, rangi nzima itakuwa rangi ya chocolate. Mara baada ya kuweza kuchanganya vizuri, kwa nitahakikisha najaza vyumba vyangu vyote vya hii donut machine yangu kwa kuendelea kuweka hivyo hivyo nusu nusu, chocolate nusu na nono nusu, na tutapata donut yenye appearance amazing sana. Na baada ya kujaza katika machine yangu yote kama unavyozidi kuona hapo katika channel yangu, nitakwenda kufunika mashine yangu na mpaka pale ambapo taa yangu ya kijani itakwenda kuwaka kama unavyoona hapa. Kwa maana baada ya kufunika taa yangu ya kijani itakapokuwa kuwaka, ina maana donati zangu zitakuwa tayari kabisa. Unavyoona hapa taa ya kijani imezima, kwa itakapokwenda kuwaka ina maana donati zangu zitakuwa ziko tayari. Unapoendelea kuangalia channel yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na mara baada ya kuwa tayari ninakwenda kuvipua donati zangu na kwenda kuziweka katika tray langu kama unavyoweza kuona hapa. Okay, karibu sana katika channel yangu pendwa Nyau Kitchen. Unapokwenda kuangalia channel yangu usisahau subscribe, like, comment na share. Kama unavyoona things ni amazing. Karibuni, tuonane tena katika kipindi kingine wiki ijayo.